이제
napenda wasainu na Empress Dawaye Group Cafe. Mirengo ni Mari Alino Mama na Alimani iho mayote abia sekulifa. Asada manie alfata wa juwahi alfata anjuza aida shaina matina ujiwa za imze wa hawa kawali wa kaweza basa na besi kufu kante umarizi mtuwa minikas 2000 deja ningo 48 oishi lechu wangu mbaga Aisha alege lechibu lahe prezida wa yekuru kafe ya tamani umjuwa samputami habia 2000 Yo